katika matengenezo, Mungu huwa hafanyi yeye kama yeye. Hicho ndio kitu cha kuelewa. Kwenye kitabu cha nabii Ezekieli sura 22 mstari wa 30. Tunasoma hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, nami nikatafuta mtu miongoni mwenu mnaonisikiliza. Mungu anasema nami nikatafuta mtu. Anaendelea anasema huyo mtu anayetafutwa ni kwa sababu gani? Anasema atakaye litengeneza boma na kusimama. Atakaye litengeneza boma, ina maana boma lilikuwa limeharibika, inawezekana, au alikuwepo. Kuna mawili, inawezekana lilikuwepo likaharibika, au alikuwepo kabisa. Sasa anasema nikatafuta mtu atakaye litengeneza nini? Boma, na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka, hilo boma lilikuwa limebomoka kumbe, kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Na ule mstari wa 31 anasema kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira zangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Mungu atusaidie. Naona sababu za kurejea sababu inayotufanya turejee. Sababu ya kwanza tumeona, tunapoangalia hii hali ya kanisa la sasa ukilinganisha na kanisa la siku za kwanza, unaona ni tofauti. Hiyo peke yake inatufanya tuwe na mpango wa kurejea au kumrudia Mungu. Lakini tunapoangalia hali inayoendelea, kama ambavyo tunaona mwenye haki anahitajika kufanya kitu. Kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasema ikitokea misingi imeharibika, kuna nafasi ya mwenye haki kufanya kitu. Ni kweli kuna nafasi ya Mungu, lakini kuna nafasi ya mwenye haki kufanya kitu. Na mwenye haki anapopatikana na kujitokeza, ndipo anafungua mlango wa Mungu pia kufanya jambo. Kwenye Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Unaona kinachoanza pale, anasema kwa neno la ushuhuda wao. Yaani Mungu huwa anasubiri wewe unasema nini kuhusiana na hiyo hali inayoendelea au hali hiyo inayotokea. Ndio maana hata Ezekieli alipopelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu, Mungu anamuuliza, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli anasema wewe wajua Bwana. Yaani Ezekieli ametafutwa na Mungu, akapelekwa kwenye lile bonde, lakini lile bonde limejaa mifupa mikavu. Ezekieli ndio mtu ambaye ametafutwa wa kusimama kwenye lile bonde. Sasa anaulizwa juu ya mtazamo wake kabla ya Mungu hajafanya kitu, lakini mtazamo wake ukamruhusu kufanya kitu.
Ezekieli hakusema kwamba hii mifupa haiwezi kuishi, akasema wewe wajua Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe hata kwenye ule Ufunuo 12:11 anasema nao akamshinda kwanza na neno la ushuhuda. Lakini ukiendelea na huo mstari anasema na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu anasubiri kwanza mtu yeye mwenyewe ana uamuzi gani. Anasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao, kwa sababu hawakukubali maisha yao yaharibiwe hata kufa. Ule uamuzi ambao walikuwa nao, Mungu alipouona akawapatia ushindi kupitia damu ya mwana kondoo. Na hao ni Wayahudi katika kipindi cha dhiki kuu, baada ya kanisa kuwa limenyakuliwa. Wakati watu wanapigwa chapa ya mpinga Kristo, wakati watu wa mataifa hawatakuwa na ujasiri wa kumkataa shetani, kwa sababu shetani atajifanya kama Mungu na atafanya miujiza. Sio miujiza inayofanywa na manabii wa uongo sasa hivi. Maandiko yanasema atafanya miujiza ya kuagiza hata moto ushuke kutoka mbinguni ili watu waamini kwamba yeye ni Mungu. Lakini Wayahudi ambao wanamjua Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, wao watakataa. Watasema wewe sio Mungu. Mungu tunamjua. Haleluya. Mungu wa kweli tunamjua.